ya kwamba mimi ni wokovu, wewe nafsi yako, mimi ndio wokovu, mimi ndio mponyaji, mimi ndio mshindi. Wewe ndio Bwana ndiye ushindi wako. Amina. Bwana ndiye mwokozi. Endu wa wapi? Wa kule ndani. Kwa nini anacheza na nafsi? Kwa sababu nafsi ndio ile kazi. Amina. Nafsi ndio hii box inaendeshwa tu. Si ndio? Kwa nafsi ikishinda vita na huko nje umeshinda. Amina.